Ndugu zangu, nimewaita hapa nataka tuzungumze mawili matatu. Ni katika mwendelezo wa masomo huru na darasa huru na Teacher Edo. Na leo nataka tujifunze kwa habari ya msemo mwingi tunaozungumza. Ushawahi kusikia mtu anasema mjomba ni kama mama, ama mjomba ni mama. Na wengine wakuta anasema shangazi ni baba. Na mimi leo nakuja na msemo huu wa kusema mjomba ni kama mama na shangazi ni kama baba. Msemo huu mara nyingi tunautumia sana katika mambo mbalimbali. Lakini watu wengi hatuelewi msemo huu una maana gani, na wengi hatujui wapi pa kuutumia. Sasa nataka mimi leo kama Teacher Edo, kama nilivyowaita hapa, tufundishane, tueleweshane kwa habari ya huu msemo. Mara nyingi mjomba ni mdogo wake na mama ama kaka yake na mama, na shangazi pia naye ni dada yake ama mdogo wake na baba. Hilo lieleweke hivyo. Lakini mjomba kuwa mama inatokana na kitu ambacho kinaendelea, ama mjomba shangazi kuwa baba inategemea. Kwa hiyo mjomba hawezi kuwa mama kama mama yuko hai ama mama yuko pale. Hawezi akaitwa mama kwamba mjomba ni mama. Lakini pia shangazi vile vile hawezi kuitwa baba kama baba yuko hai au baba yuko pale. Ataitwa shangazi ni baba pale baba hayupo, ama amekufa ama amewakilishwa. So msemo huu unatumika tu pale mwenye nafasi hiyo kama hayupo. Mfano kama mjomba kama mama hayupo, mjomba atasimama kama mama. Au mahali baba hayupo, shangazi atasimama kama mama. Kwa nini nimesema msemo huu? Kuna jambo nataka tujifunze kupitia msemo huu. Na somo langu litajikita sana katika mambo ya uongozi, lakini pia litajikita katika mambo ya watumishi, hususan watumishi wa Mungu. Tazungumzia kwa maisha ya kawaida, tunalielewa kwamba limekaa hivyo namna hiyo kama nilivyofafanua, kwamba mara nyingi shangazi huwa yuko kama baba pale baba hayupo, na mjomba huwa kama mama pale mama ambao hayupo, na ndio huchukua nafasi. Wajibu ule ule wa mama ambao alikuwa anafanya na wajibu ule ule wa baba ambao alikuwa anafanya, hao wanakuwa wanachukua nafasi yake. Sio, mnanipata ndugu zangu? Na nataka tuzungumze kwa habari ya uongozi. Viongozi wengi wanapokasimiwa madaraka mara nyingi wanajisahau sana. Wanajichukulia wadhifa. Wanajisahau sana. Wanajichukulia wadhifa sawa na aliye wakasimisha madaraka ama aliyowapa madaraka. Utajikuta ametumwa kufanya moja mbili tatu, lakini unakuta yeye anaenda anachukua madaraka au anajiongezea madaraka kuliko yale aliyotumwa. Nitolee mfano mzuri ambao wengi wetu hapa tunaufahamu. Mfano rais. Rais yeye ni rais wa nchi yote, lakini sio mwenye nchi. Mwenye nchi ni wananchi. Umeona utofauti? Yaani mwananchi ndo mwenye nchi, lakini kiongozi wa nchi anakuwa ni rais. Kwa hiyo utaona hapo mwenye nchi ni wananchi na rais yeye ndo ametumwa na wananchi. Umeona? Kwa hiyo mwenye nchi hii ni wananchi. Sasa ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba rais yeye ndo anatumwa na wananchi, alafu ili awatumikie wananchi, ili afanye yale ambao wananchi wanataka. Sasa kwa mfano huu wa mjomba ni kama mama na shangazi ni kama baba. Hapa tunaona kwamba rais anakuwa ni mjomba au shangazi pale
anapokuwa mwananchi hayupo. Sasa unakuta rais wengi siku hizi unakuta anajitutumua, anadharau wananchi, anatumia nguvu nyingi sana kuwagandamiza ama kuwanyima haki wananchi ama kufanya jambo lolote lile ambalo unakuta wananchi wasipoelewa jambo hili, unakuta wananyanyaswa. Kwa unakuta mwananchi ananyanyasika, lakini ananyanyasika nani? Na aliyemtuma, yeye huyo aliyemweka pale. Kwa yeye rais yupo hapo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi na kuwawakilisha wananchi. Mfano huo mzuri nafikiri mtakuwa mnaelewa. Sijui kama mnaipata ndugu zangu. Yaani kwamba rais anatakiwa afanye yale ambayo wananchi wanataka. Sasa na rais atafanya kulingana na wananchi hao ndo wameweka kupitia katiba au kupitia kupiga kura. Wanapiga kura afu rais ndo anakuwepo pale madarakani. Lakini mfano mwingine pia uko kwa viongozi wengine ambao wanateuliwa labda na rais, mfano wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji mbalimbali, viongozi wa chama na serikali. Hao nao pia wanatakiwa waelewe aliyewateua, aliyewatuma pale kwenye nafasi zao ni rais. Sasa unajikuta nao pia wanajitutumua kutaka kumpita rais aliyewatuma, aliyewapa hayo madaraka, aliyewakasimisha hayo madaraka ya kutumika. Kumbuka rais yeye yuko pale kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo lazima atawajibika kama wananchi wanavyotaka. Kwa hiyo anapopewa madaraka mtu mwingine anatakiwa naye awajibike kama rais anavyotaka na kama wananchi wanavyotaka. Mfano mwingine wa viongozi wabunge. Wabunge wanateuliwa na wananchi. Sasa unajikuta wabunge wengi wakishachaguliwa wakienda bungeni ndo kabisa wanasahau kama vile wameteuliwa, kama vile wamechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo unajikuta wanajitutumua, wanasahau kabisa kwamba wao ni wajomba tu, kwamba wao ni mashangazi tu, maana baba yupo. Anaweza kaa yuko busy tu na kitu kingine, akamtuma mwakilishi ambaye ni mbunge aende akawatetea wananchi. Sasa unakuta wabunge wanajisahau kabisa wajibu ambao wananchi wamewapatia kwenda kufanya huko bungeni. Baada ya kwenda kutetea maslahi ya wananchi, wanaenda kufanya mambo mengine ya ovyo tu ambao wananchi hata hawakuwatuma kuyafanya hivyo. Si mnanielewa tunaposema mjomba ni kama mama au tunaposema shangazi ni kama mama? Kwa hiyo huo ni mfano mzuri ambao tunaweza tukauzungumzia kwa viongozi kwamba hapo wanakuwa wawakilishi wa wananchi, lakini sio ndo wananchi. Viongozi wanaoteuliwa na rais vivyo hivyo wengi wao hujisahau sana, na wao wanajikuta wanajisahau kama ni watumwa na ni watumishi wa wananchi, wanatakiwa watumikie wananchi kama inavyotakiwa. Lakini bila kusahau vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa kule. Tukisema viongozi wa vyama maana yake kuna wanachama, wale wanachama ndo wenye chama. Sasa wengi viongozi wa chama unajikuta wanasahau, wanafanya ya kwao kama wao badala ya kufanya kama wanachama wanavyotaka. Si kama mnanielewa ndugu zangu. Na ndio maana nitaka hapa leo tuzungumze kwa habari hii kwamba mjomba ni kama mama na shangazi ni kama baba. Nitolee tena eneo jingine ni la watumishi. Watumishi wa Mungu nitakaozungumza nao leo ama nitaka kuzungumza hapa ni hasa mitume, manabii, wachungaji. Wengi wao huwa wanaanza vizuri huduma zao, lakini wanapoanza kufanikiwa huwa wanasahau, na wanasahau wanaanza kufanya kazi hiyo, lakini wanasahau Mungu ambaye amewatuma. Lakini utaona mwanzoni wakati wanaanza kazi utasikia nimetumwa na Mungu, Mungu yuko na mimi, sio whatever. Yaani vitu vingi wanakuwa wanaviongelea wakati kazi inaanza. Lakini kazi inapokolea wanasahau kwamba Mungu ndo aliyowapa hicho kipaji,
aliyewapa hicho kipawa cha kufanya. Sawa. Unaona kuna wengine hufikia kabisa, yani wanabadilika. Wanataka kuwa miungu, wanataka kuwa wasujudiwe, waabudiwe. Wanataka wasujudiwe na wao kama Mungu, in which ni kitu kibaya sana. Kwa nini? Kwa sababu wao wametumwa. Mitume, unaposema tu mitume ni kwamba umetumwa, yuko mwenye hiyo kazi, yuko mwenye hiyo. Unaposema nabii, maana yake ule unabii haujizungumzi tu mwenyewe, kuna mtu aliyekupa hayo maneno yaseme. Mchungaji, wewe unachunga lakini ile kundi sio la kwako. Kuna mwenye kundi ambaye amekutuma tu uchunge tu, lakini wewe mchungaji usigeuke sasa uanze kula kondoo, uanze kuharibu kondoo, uanze kuwafukuza kondoo, uanze yani unawafanyia ndivyo sivyo hao kondoo, wakati kondoo sio wa kwako. Wewe umetumwa tu kufanya uchungaji. Wewe uende kachunge, uhakikishe tu kondoo wamekula, wamekunywa maji hivyo, lakini vingine ni vya mwenye aliyekutuma. Si kama ninaeleweka ndugu zangu? Lakini utaona Yesu mwenyewe alizungumza kwa habari hii, ama Biblia inazungumza kwa habari hii, watumishi wa Mungu. Ukisoma katika Mathayo 10:8, inasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mstari huu ambao mara nyingi napenda sana, inasema mmepata bure, toeni bure. Hasa utakuta manabii, mitume, wachungaji siku hizi huduma wanazozifanya, pesa mbele kwanza. Wengi wao leo huduma yao wanatanguliza pesa mbele. Wamesahau maagizo ya Mungu aliyewatuma hapo awali, na aliwaagiza kabisa kwamba fanyeni hivi bure, kwa sababu nyie mmepewa kipawa bure. Umepewa kipawa cha kuponya bure. Unabii unaotoa ni bure, umepewa, hujaulipia ndo upate unabii. Unaona, na wengi kwa sasa yani ndo miungu watu, kwamba ili kumuona nabii, ili kumuona mtume lazima utoe pesa, ama lazima ufanye 1, 2, 3. Unaona kabisa hapo kumebadilika. Lakini watakiwa waelewe kwamba mtume ama nabii ama mchungaji, wewe ni mjomba tu, wewe ni shangazi. Baba kama yupo, wewe utabaki kuwa shangazi, lakini mama kama yupo, utabaki kuwa mjomba. Kwa hiyo unatakiwa utimize tu maagizo yale yaliyokasimiwa ili mambo yaende. Na unakuta watumishi wengi wameshasahau hata mfano wa Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo alitumwa na Mungu Yehova kuja kuokoa wanadamu hapa, na akasulubiwa msalabani, akafufuka na nini. Kuna issue ambayo alikuja kufanya hapa, na alipomaliza akaaga kabisa, akasema mimi naenda kwa Baba. Maana yake Baba alikuwepo Mungu Yehova aliyemtuma. Hasa na wengi wetu kwa kutokuelewa sana maandiko, tunakuta tena tunabadilika. Yesu tunamtukuza kama Mungu tena, kama Yehova. Hapana. Yani yeye alitumwa na akakilimiwa jina na mamlaka mengi makubwa. Sawa, yuko katika position fulani, lakini tunapomshusha Mungu anakuwa Mungu mdogo, afu Yesu anakuwa juu, tunakuwa tunakosea. Utaona pia Mtume Muhammad, anaitwa Mtume Muhammad, alitumwa na Allah kuja kueneza mambo ya Uislamu. Kwa hiyo utaona yule ni mtume, kule nyuma yake kuna mtu aliyemtuma, kuna Mungu aliyemtuma anaitwa Allah. Huko Yesu kuna Yehova aliyemtuma Yehova, na ndio akasema ameniona mimi, amemwona Baba. Lakini Yesu akasema kwamba kwa nini kuniita mwema? Mwema ni mmoja tu. Unaona, kumbe yupo Mungu ambaye anatuma. Kwa hata wewe mtumishi, mtume na nabii, umetumwa kwa kazi 1, 2, 3. Wewe fanya kazi kama mjomba, kama shangazi, lakini unapojitutumua unaenda mbele zaidi ya Mungu, na wakati mwingine mnabadilika, mnakuwa Mungu. Hiyo inakuwa haipendezi kabisa. Na ndio maana nitaka nizungumze na nyinyi hapa kwamba tuwaeleze mitume, manabii waelewe kwamba wao ni wajomba, wao ni shangazi. Kumbuka mjomba ni kama tunaposema ni kama mama, au shangazi ni kama baba. Tunaposema neno kama ni sio halisi, ila ni mfano halisi. Unajua kati ya halisi
na mfano halisi, kwamba ni mfano lakini halisi, yani ni mfano lakini halisi, unafanania kabisa kabisa na kile kitu. Kwa hiyo sio kile halisi kabisa. Kwa hiyo mitume, manabii na wachungaji, ni vizuri tukaangalia swala hili kwamba sisi tumetumwa kufanya kazi ya Mungu. Najua kuna mambo ambao mmejifunza katika mdahalo tulionao hapa. Kupitia somo hili najua sasa kila mmoja wetu anaweza akajiposition, akajiweka katika nafasi ambayo anatakiwa. Kama we ni mjomba, basi hakikisha ukae kama mjomba, na unapokasimiwa madaraka wakati mama hayupo, yafanye majukumu kama mama, usizidishe. Au unapokasimiwa majukumu kama baba, yafanye kama baba. Kwa maana kama we ni mwananchi, ujitambue kwamba we ni baba, kwamba we ni mama ambaye unawaagiza rais, madiwani, wabunge, wote wale wanatakiwa wakuheshimu, kwa sababu wasipofanya hivyo kuna wakati wa kura pia. Wakati wa kura ndo huamua kwamba sasa wewe mjomba ulijitutumua kama mama kabisa, baada ya kuwa tu kama ulikawa mama. Shangazi ulijitutumua kama baba kabisa. Kwa hiyo huwezi kukasimiwa tena madaraka kwa wakati mwingine. Najua umejifunza sana katika hili. Basi Mungu awabariki ndugu zangu. Ni mimi mwalimu wako Teacher Edo. Tuungane, tuendelee kufuatilia masomo katika darasa huu na Teacher Edo. Busara na Teacher Edo, huko utajifunza mambo mengi. Barikiwe sana.